GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Na wasim ka posti content za maana. Sio za kucheka cheka tafadhali. Asanteni sana jamani, hatuna mengi tumemaliza. Dada una swali? Mimi nilikuwa nasema hivi, cha muhimu kilichotuleta hapa ni wewe kutambulishwa, si ndio? Ndio. Ndio. Sasa msanii kazi yake ni kuimba. At least hata uimbe hata copy ya mtu mwingine tu. Utu. Yaani sio hata kama kuimba ya kwako. Imba hata mtu mwingine. Samahani ngoja. Mimi nadhani boss kashasema. Jamani, mimi hapa naomba nichukue fursa hii kumuomba boss kwa sababu mimi pia nimeanzia kwenye uandishi wa habari. Sawa? Na nisingefurahi au nisingekuja kwenye press kama hivi alafu aondoke sijapata flavor yoyote. Boss, mimi naomba nikuombe. Atupe flavor yoyote ya wimbo wowote tu hata wale walioimba zamani. Hata wale walioimba zamani. Ya fanisa hivi. Adio vyote tu. Simko. Simko wape flavor. Ah, mama flavor. Okay. Acha niwaambie. No. Ndugu waandishi wa habari, nataka muondoke hapa mkiwa mmeridhika, sawa? Mimi naimba kidogo sana. Nawaonyesha, nawaimbia nyimbo yangu ya zamani ambayo nimewahi kuitoa. Naomba nisikilize. Data na mi, the way you made data na mi, surely. Data na mi, the way you made data na mi. Tayari jamani. Cha kuongeza jamani, mimi mwenyewe pia nashukuru sana kwa jinsi ambavyo wote mmejumuika kwenye verse yetu hii leo, lakini pia kama mnavyoona ndugu yetu yule anasema hajazisikia ngoma na vitu vingine, lakini very soon tunazidi kuziachia ngoma kali, na nawaomba hizi habari zikaenee ili watu kama huyo waendelee kuzisikia na mnapenda ngoma gani? Anasema mikogo ambayo tulifanya na Matoni. Na Blue. Acha niwaambie ngoma ambayo inakuja bwana. Okay. Nilichanga upendo kwa kibubu, niko nawe ujawai ni surubu, auonge yuko kimya kabubu na unanidhamu. Nakupenda na nice na kufuru, naomba Mwenyezi azidishe nuru. Tosha. Jamani, nichukue fursa hii kusema asanteni sana, niwashukuru pia GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.